kwanza. For 3 years you can't hear well. Miaka mitatu huwezi kusikia vizuri. Sikusikii vizuri. Vizuri. Can't hear. You can't see well. Huwezi kuona vizuri. No, yeah, kuona nisione vizuri kwa sababu. Yes, you can't see. You see the way I'm shouting in his ear so that he can hear small. Unaona ninapiga makelele kwenye sikio yake ili aweze kusikia kidogo. So let's Jesus do the miracle now. Mwenyesa Yesu afanye miujiza sasa. Kwa jina naitwa Rickson Francis Paulo. Natokea Kimara, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa upande wangu nilipokuwa form 4 ni matatizo ndo yameanza kipindi cha mitihani ya NECTA nakaribia kufanya. Nakumbuka nilikuwa kabla wiki moja kabla mtihani tulikuwa tunajisomea somea na wenzangu. Hasa unajua kwenye kusoma muda mwingi mtu anakuwa gabize na masomo, hata mwenyewe nilikuwa gabize yani nilikuwa najisomea. Hasa kipindi najisomea kumbe wenzangu walikuwa wananiita. Afu alipokuwa ananiita mimi sikuwasikia kwa wananiita. Hasa ngashangaa tu ghafla wanaanza kucheka. Nikauliza mmecheka nini? Niona wakaanza kuniambia kwamba muda wote si tunakuita. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa utusikia au vipi? Unatuzalau. Mimi nikamwambia mbona sijasikia kama naniita. Umeona? Hasa kutokana na hivyo mwenyewe nikaanza kujiuliza. Kwani nina dalili za kusikia? Mbona nilikuwa nipo vizuri na nimezaliwa vizuri, nilikuwa nasikia vizuri, naona vizuri. Kutokana na hayo mimi nikajua ni kawaida tu kwa kuwa nilikuwa niko busy. Basi nikajua ni kawaida tu, labda sikuasikia kwa kuwa niko busy. Nikaendelea kukaa hivyo hivyo mpaka mtihani umefika, na watu wengi walikuwa wananiambia kwamba muda mwingine wananiita siwasikii, wananiongelesha siwajibu, yani muda mwingine watu. Mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza sasa tatizo ni nini? Sema sikukata tamaa, nikasema mimi kwa mimi kama mimi kama mimi najiona nipo vizuri. Kwao niachane nao tu niendelee kufanya nilichokifanya hapa shule, nikimaliza basi. Jesus name. Kwa jina la Yesu. I unlock your hearing. Nafungua masikio yako. Open. Funguka. Efata, efata. Funguka, funguka. Efata, efata. Funguka, funguka. In Jesus name be open. Kwa jina la Yesu funguke. Efata, efata. Funguka, funguka. Let your sight be open. Acha kuona kwako ifunguliwe vizuri. Jesus name. Kwa jina la Yesu. How are you? Hujambo. Hujambo. Sijambo. I'm fine. Kwa sauti hujambo. Sijambo. I'm fine. Unasikia sasa? Nasikia. I hear. Unasikia vizuri? Najisikia vizuri. Yes, I hear well. Kwa kanisani ilitokea leo, yani naona kama yani nimepata upako. Mchungaji ameniombea. Ameniombea na kunipa upako yani kunifanya niweze kusikia vizuri na kuona vizuri pia. Na mimi namshukuru kwa sababu masikio kanisaidia kwa sasa hivi naona yani nasikia vizuri. Masikio yangu mazima kwa sasa nasikia vizuri. Now I hear well. Mpigie Yesu makofi. Papa so Jesus. Huyu ni Yesu. It's only Jesus. Now let's test the seeing. Sasa ngoja tupime. The seeing now. Kuona sasa. Do you see anybody standing at the altar there? Unaona yeyote yule amesimama kabauni kule? Do you see anybody there? Unamwona mtu kule? Namwona. What is he wearing? Amevaa nini? Amevaa nini? Koti jeupe na suruali nyeupe. He's wearing a white coat. Hey! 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 He was not seeing well before. Alikuwa haoni vizuri kabla. Now he can see somebody standing. Sasa anaweza kuona mtu aliyesimama dhabauni. That is far from here. Ambaye yuko mbali na hapa. As you are sitting here. Kama ulivyokaa hapa. Whatever the enemy has blocked. Chochote ambacho adui amezuia. I unblock it. Naifungua. Yaani kabla sijaombewa kusikia ni masikio yangu yalikuwa ni mazito. Na kuona nilikuwa naona lakini na wasioni vizuri. Kwa hiyo kutokana na hivyo na ushauri watu wamkumbuke Mungu muda wote. Tanzania anze kuumwa na miaka mitatu. Kwa sababu tatizo limeanzia mwaka 2019 sema miwili mitatu hajakamili. Najisikia vizuri sana, furaha kwa sababu mwanzo ulikuwa ni shida, naona gani tatizo kubwa sana kwa sababu nilikuwa sijalizoea.
The same way my God opened his ears and his eye to see far without delay everything the enemy have shut before has been opened. Your job has been opened. Miracle opened. Breakthrough opened. Your health has been opened for healing. Receive your job. Okay, kazi yako. Receive your deliverance. Okay, kufunguliwa kwako. Say yes.